Wakazi wamejitokeza kwa wingi hapa Sinoko, eneo bunge la Webuye Mashariki, kuhudhuria tamaduni hii. Wanaziimba nyimbo za sherehe hii, wakubwa kwa wadogo, wakinengua ishara tosha ya subira waliokuwa nayo. Leo tunaadhimisha siku yetu kuu ya kutoa watoto jandoni, na hii siku ni ya maana sana katika maisha yetu. Si ati tunafanya tu, hata iko kwa Biblia. Leo tumetoka kupatiza watu wetu, na hii si kitu mbaya, ni mila yetu, maana tunafuata desturi yetu ile Musa alifukisha watu River Jordan. Na mimi nikiwa mtachoni nimekuja hapa kusherekea utamaduni yetu, na nimekuja confirm ya kwamba utamaduni wa Tachoni bado iko strong and alive. Wanasema sherehe hizi zinawasaidia vijana hawa kuenzi elimu, wakihimizwa kutia bidii masomoni. Kitambo watu walikuwa wanatoka na mkuki na ngao kwenda, lakini sasa saa hii sisi tunawapatia kalamu na kitabu. Kalamu ndio mkuki, kitabu ni ngao yao. Tunawaambia waende wasome. Kulingana na mzee wa jamii hiyo John Namisi, anasema vijana hao wamepokea mafunzo ya kuwasaidia maishani na kuwataka kuyazingatia kila wakati ili wawe wenye maadili katika jamii. Tunawaambia waachane na mambo ya mama zao, sasa wamekuwa wanaume. Tunataka tuwapeleke wapite katika mila yote, wajue mwanaume ni nini. Si unajua wakitahiri wanajuanga tu mwanaume ni kutahiri. Lakini leo sasa ndio tunaenda kuonyesha ukuwa mwanaume ni nini, kuzaliwa mwanaume ni nini katika hii mila yetu. Mwakilishi wa wadi ya Ndivisi katika bunge la kaunti ya Bungoma, Martin Wanyonyi, anaojikua utamaduni huo bado uko imara, huku akitoa wito kwa viongozi wengine katika kaunti hiyo kupiga jeki na kuhudhuria na kuendeleza tamaduni za jamii hiyo ya Tachoni. Kwa miaka 3 hatujaona akinua vitavicha. Hakuna kitu. Hatujaona akinua hiyo fortress ya Chetambe. Hakuna. Kwa miaka 3 yeye amelala kwa milimo. Nikiripotia K24 kutoka Webuye Mashariki, jina langu ni John Makuba.